Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yangu. Mapishi ya leo ni ya mahamri, laini na matamu sana, karibuni. Mahitaji yetu ya leo ni unga ngano vikombe 3. Vilevile tunahitaji samli ama blue band, iliki, chumvi na hamira. Tutahitaji sukari kijiko kimoja cha kupakulia na maji ya vuguvugu ama baridi. Tutatia ingredients zote kavu ambao ni sukari, iliki, chumvi na hamira. Baada ya hapo tutachanganya viungo vyote vikavu ndani. Hakikisha vimechanganyika vizuri. Alafu tutaongeza cooking fat ama samli yetu. Tutaichanganya mpaka tuhakikishe madonge yote yamepotea kama hivi. Baadaye tutaongeza maji huku tukiendelea kuchanganya unga wetu hadi uwe donge moja. Hakikisha unachanganya maji yako polepole ili usitoteshe unga wako. Tutakanda unga huu kwa dakika kama 7 hivi ili uwe laini, na unga mahamri si lazima uwe laini sana. Kama ni mpya kwenye channel hii na bado ungependa kupata recipes nyingine, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja ili upate notifications. Unga wetu unakaribia kuwa laini kama unavyoona hapa. Baada ya hapo utautengeneza vizuri hivi, ufinike na uweke kando. Utaufinika uumuke kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 umeongezeka kisize na umezidi kuumuka, utaubofa hivi ili utoe hewa ndani. Baada ya hapo utachukua kisu chako ukate madonge ya size si ndogo na si kubwa, madonge medium. Madonge haya ndo madonge tutakayotumia kusukumia maandazi ama mahamri yetu. Unga huu unaweza toa mahamri kama 15 ama mahamri 20. Kama mnavyoona tutaekelea madonge yote hapo, na tuchukue donge letu la kwanza tuanze kutengeneza mahamri yetu. Utatengeneza duara kama venye unavyotengeneza chapati, ila hakikisha lisiwe jembamba sana kama la chapati, liwe nono kiasi na si nene sana. Baada hapo leo tunatengeneza mahamri ya shape ya triangle. Ile unaweza tengeneza shape yote ile unayopenda, iwe duara, shape yote ile. Kindly usisahau kubofya hiyo red button hapo chini na kubofya kengele itakayokuja ili upate recipes hizi na nyingine zitakazokuja. Utachukua kisu chako na ukate shape zetu za triangle. Kama unavyoona ni nene kiasi na ni size nzuri ya mahamri. Huku mafuta yetu yakiwa juu ya jiko na yamepata, tutaekelea mahamri yetu ndani. Hakikisha mafuta yako yawe yamepata, moto uwe sawa na mafuta yako.
moto vizuri, maana ukiekelea kwa mafuta yenye hayako moto mahamri yako yanaweza yasifure, na vile vile yatakuwa na mafuta mingi ndani, maana yatakuwa yamekunywa mafuta. Kwa hiyo ekelea kwa mafuta yalopata ili yaive haraka haraka na yafure. Utageuza geuza baada ya kupata rangi nzuri kama hii. Kila mtu ana mapendeleo yake ya rangi, ila mimi napenda iwe na rangi nzuri, brown iliyopasha kama hii. Mahamri yetu yako tayari, yako na rangi nzuri na ni laini sana ndani, na vile vile yako na nyama ndani ya kutoshelea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni, karibuni tena.